Nini nisalimie? Jana nakwambia I love you siku unaniambia glory be to God. Kwa nini una behave hivyo? Guys, nilikuwa home. Nilikuwa hapo madhia, nilikuwa hapo buda, nilikuwa hapo. Sasa nilikuwa nataka niseme nini? Umetoka home umevaa hivi, umevaa heels. Unakuja umezibeba kwa mkono. Ama unaona mimi nifala sana? Si nilikuwa ngo. Hiyo kelele yote ni ya club, unafikiria mimi sijui tofauti ya club na home. Guys, ni noro ilikuwa inacheza kwa background. Unanibeba ufala? Nini? Uoni hata uko tu half drunk, uoni wewe uko half drunk. Sasa ni nini? Sasa umekasirika nini? Nilikuwa home, nilikuwa kwa madhe. Sasa hata singesema I love you, si wataanza kuniuliza maswali. Endelea kuglorify vile una glorify. Nini umejam? Utaka morning glory? Hiyo glory ni upeane kwingine. Guy, babe. Babe. Nimetea maji basi.